Tukiendelea na taarifa zetu ni kwamba Naibu Rais William Ruto amepokea matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta kuhusu mikakati ya kinyang'anyiro cha ikulu mwaka ujao na dhana kwamba atamuunga mkono mgombea urais wa muungano wa handshake. Ruto kupitia ujumbe wake kwenye Twitter amesema itakuwa ni kama usaliti rais kuunga mkono azma ya urais ya mgombea wa mrengo tofauti na wala sio angalau mmoja wa wafuasi wa Jubilee waliopiga jeki safari yake ya kuingia ikulu mwaka 2013 na michuano miwili ya urais mwaka 2017. Mwanahabari wetu Francis Gashuri anatupasha mengi. Katika kile kinachozidi kuwa thibitisho la kusambaratika kwa ndoa ya kisiasa ya Uhuruto kwenye himaya ya chama cha Jubilee, Naibu Rais William Ruto alihiari kumtupia cheche za maneno Rais Uhuru Kenyatta kupitia mtandao wa Twitter, kiini cha mkwaruzano kikiwa kauli ya rais hapo jana alipokuwa mwenyeji wa ujumbe wa viongozi kutoka Ukambani. Kulingana na waliohudhuria kikao hicho, rais aliwapa changamoto viongozi wa muungano wa NASA akiwemo kinara wa Waipa Kalonzo Musyoka aliyeongoza kikosi cha jana kuungana katika safari ya ikulu mwaka ujao. It is not about where you are. Ingawa hakutoa kauli ya moja kwa moja kuhusu atakaye muunga mkono kumrithi mwaka ujao, matamshi ya rais yalionekana kutilia mkazo dhana kuwa hatapigia debe azma ya naibu wake kuwa rais wa tano wa Kenya. Ruto akishangaa ni vipi rais anaweza kumuunga mkono mgombea urais kutoka kikosi cha NASA walichotoana kijasho nacho mwaka 2017 na kuwapiga teke wafuasi milioni 8 wa Jubilee waliojitokeza kumpigia kura. Wakati huo, kauli mbiu ya kujitokeza kwa wingi haswa katika ngome ya rais Kenyatta ilikuwa ni kuumera kuumera taadhuraku, yani kujitokeza kwa wingi mithili ya siafu. Mikwaruzano kati ya rais na naibu wake imezidisha nyufa katika chama tawala cha Jubilee, Ruto na wafuasi wake wakielekezewa mjeledi na uongozi wa chama kwa madai ya kuwa wakaidi. Kwa mabano, Ruto akimfokea rais na uongozi wa chama cha Jubilee kwa kile anachodai ni njama ya kukisambaratisha chama hicho ili kutoa nafasi ya kuunga mkono muungano wa kisiasa utakaobuniwa kutokana na mapatano ya mwaka 2018 na kinara wa ODM maarufu handshake. Hapo jana rais akiweka bayana uhalisia wa mambo. I have done much more than I was able to do even in my first term. Why? Because I have been able to focus myself working in conjunction with my colleagues and being able to focus on the development agenda, not the political agenda. Semi za rais hapo jana kuhusu umoja wa wanasiasa zikichochewa na kauli ya gavana wa Kitui Charity Ngilu, matamshi yake yakiwa sawa na yale aliyotoa mwishoni mwa juma lililopita wakati wa mazishi aliyekuwa mbunge wa Kibwezi Kalembe Ndile. Mkikosa kushikana mtakuwa mtashindwa na huyu mtu, na hatutaki kuingia kwa huyo baro. I do not want Charity. I want you to know Kalonzo will not run alone. Na mimi na Kalonzo hatuwezi kukosana. Tutakubaliana tu. Ati wanataka kuungana ndio washinde Ruto. Mimi nataka niwaambie watafute sera ya mipango ya maendeleo waanze kwa wananchi. Kuungana kushinda mtu haiwezi kusaidia mtu yeyote. Yote tisa, 10 ni mikakati ya nyuma ya pazia na mahesabu ya urithi wa ikulu katika muda wa miezi 13. Francis Gashuri, Runinga ya Citizen.